Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Yes, nimekuwa nikipokea jumbe mbalimbali nyingi sana kwa watu ambao wameendelea kujifunza mambo mengi, ambao wamebadilishwa pia moja kwa moja kupitia ripoti ya leo kabisa. Na hili ndilo kusudi letu na shauku yetu, watu tujifunze katika maisha halisi ambayo watu wanapitia. Pengine sasa hivi unachosikiliza unayakwako pia, yameusonga moyo wako, yamekukatisha tamaa pia. Kuna wakati unafika uone hatua mbele, unaona giza. Kuna wakati mwingine unajiona uko mpweke kabisa, uko peke yako katika safari ambayo unapita, unaona mimi napita mwenyewe, imenilemea. Lakini unapopata nafasi ya kusikiliza ripoti ya leo, unapata ari mpya. Na pale unapogundua kumbe katika hii njia ambayo mimi napita, kuna wenzangu walipita. Walipita kufanana na mimi au walipita magumu zaidi yangu, lakini mbona hawakukata tamaa? Mwisho wa siku waliamka tena. Mwisho wa siku walipita njia moja, mbili, tatu, na sasa wanayashuhudia haya. Kumbe hata mimi naweza nikapita. Basi unatiwa moyo na kuamka tena. Amka tena kwa kupitia ripoti ya leo. Kama bado hujaamka, amka, kwa sababu haya unayapitia wala si kitambo, yatapita na utakuwa okay. Yes, ndugu yetu Zamda, mkasa wa kipekee kabisa ambao tumekuwa nao pia katika msimu huu. Mengi anatueleza ndugu yetu anaitwa Zamda. Zamda ametueleza anamshukuru Mungu kwa mengi. Kwanza kwa kumfikisha nyumbani salama. Anasema hili kwa shauku yake kubwa sana kufika nyumbani. Zamda anasema nimefika, nimepokelewa hapa na mdogo wangu huyu wa mwisho. Mdogo wangu huyu ambaye tunapishana miaka kadhaa hajanipokea vyema, lakini wako ndugu upande wa mama wako hapa, na wao wakinishangaa na wakizidi kushangaa maneno ambayo nayazungumza. Yani kwa nini leo? Zamda anasema nipo katika nyakati za kujitetea sana, nikisema mngenionea huruma jinsi ambavyo nimepita katika changamoto. Haya alitueleza ndugu yetu Zamda, na mimi basi nikupeleke katika hatua nyingine katika siku njema ya leo. Nilikuahidi tutakuwa na hatua ndogo ndogo mpaka kukamilisha mkasa huu. Tuhitimishe vyema na tusikie maoni kutoka kwako, na tushie pia na watu mbalimbali, mikoa mbalimbali, na tujengane katika awamu hii. Maana hakika simulizi hii inagusa sana maisha ambayo tunaishi katika familia zetu. Ndiyo, ndugu yetu Zamda anasema. Zamda anasema nipo katika kuongea, ninaongea yale ambayo yameujaa katika moyo wangu. Naeleza ndugu zangu wanione huruma, wayasikie haya, wanipe nafasi nizungumze na mama. Nataka kumuona mama. Zamda anasema nataka kumuona mama kwa sababu najua kwanza akiniona atafurahi. Lakini zaidi sana akiniona hawezi shindwa kunisamehe mimi mtoto wake. Kwao nawaambia hamwezi kunielewa, lakini mama atanielewa. Mmoja kati ya ndugu zangu ambaye ni upande wa mama alisema huna akili. Huna akili wewe. Umepungukiwa akili. Na hujawahi jali kuhusu familia yako hata siku moja. Unatuletea sisi unafiki hapa. Mbona umeshachelewa unafiki wako? Kwa sababu hakuna mtu tena wa kumfanyia unafiki hapa. Sisi sote ambao unatuona hapa tumesha kujua. Hakuna mtu hapa wa kusema sasa hivi atakusikiliza kwa maneno ya uongo wako. Nenda katika familia yako ya kitajiri. Tuache na umaskini wetu. Kwa sababu maisha ambayo ulituacha nayo ndo haya haya. Yani haya hajabadilika. Zamda anasema naendelea kujitetea kwa maneno mengi ambao bado niliendelea kuzungumza. Na hisi wanaona kama mimi naongea uongo, kwamba nimeponea chupu chupu. Shangazi hakuwa mtu mwema. Kwa jinsi ambavyo ameona mimi nimeacha familia yangu na kwenda kwa shangazi, hawaamini kama maneno haya yanazungumza ni ya kweli. Zamda anasema niliwaomba sana. Mdogo wangu huyu wa mwisho pengine ananielewa. Maneno ambayo nilizungumza, mdogo wangu akawa anasema maneno haya: dada, bora mama angekuwa anasikia haya maneno unasema. Bora mama angekuwa anasikia haya maneno unasema. Nikamwambia unamaanisha nini? Unamaanisha kitu gani?
Nakumbuka mdogo wangu huyo ambaye tunapishana alisema unamwambia ili waje, unamwambia kwa faida ipi? Huyu ni mama yetu na haya ni maisha yetu sisi. Mama alishasema hataki kabisa kumuona tena. Na imekuwa hivyo. Sasa kwa nini tumueleze ya kazi gani ya faida gani? Yani ya anajali nini kumuso mama yetu? Mdogo wangu akihesabu kwamba huyu ni mama yao na sio mamangu mimi. Zamda anasema nikauliza kwani ni nini? Kwa nini mniambie maneno kama hayo? Kwa nini mniambie maneno kama hayo? Zamda anasema yako mambo mengi ambayo ni mwepesi mimi kueleza. Kuhusiana na maisha tumeishi na mama, harakati ambazo tumepambana naye, magumu ambayo nimemwona mamangu ampita, na jinsi ambavyo nilijua kumbe na ndugu naweza nikawa waendea wakanisaidia, ikawa kama sehemu ya kumpunguzia mama matatizo, naweza nikaizungumza bila hata kuwa na wasiwasi wowote, bila hofu yoyote. Lakini Zamda anasema hili ndilo linaweza likawa kubwa katika safari ya maisha yangu ambalo huwa napenda kulizungumza. Tena napozungumza nazungumza kwa hisia kubwa kwenye maisha yangu, kwa sababu Zamda anasema wakati mimi nipo hapa nimekuja, wakati niko njiani na muomba Mungu anisaidie nifike nyumbani aonane na mama, wakati anasema nitakapomuona mama nitamkumbatia na nitamwambia mama naomba unisamehe, ni wakati nikisema namjua mamangu hawezi kuacha kunisamehe. Zamda anasema kumbe mimi nimechelewa. Zamda anasema mdogo wangu huyu anayenifuata ananiambia unataka nini, huku machozi yakiwa yanamtoka. Unataka nini Zamda? Nimekufuata mpaka shule, tena sio nimekuja mara moja nikapata nafasi, nimekuja mara nyingi huku nikizuiliwa kuingia. Nimekuja na nikakwambia kila anachokuambia unakataa kwa sababu wewe unamwamini sana shangazi yako. Nimekwambia mama anaumwa sana, sio amenituma, nimekuja kukueleza. Lakini Zamda uliyapokea maneno kana kwamba ni hali ya kawaida. Mama ameumwa sana Zamda. Mama ameumwa sana. Mpaka nyakati zikafika mama akawa anasema namtaka mwanangu hapa, namtaka Zamda hapa. Lakini hatujui Zamda utakuja lini. Hatukuishia hapo. Huyo shangazi ambaye unasema ni shangazi yako alijua mama anaumwa. Alijua kwa sababu mama alimtuma mtu akazungumze na shangazi yako. Lakini akafanya kana kwamba hajui chochote kinachoendelea, huku akisema msijali nitakuja, tahakikisha namleta Zamda. Kila kitu kikaishia hapo. Ujiunge na bando la ofa yako Airtel Smartphone Network. Leo ni ile siku kwenye ripoti ya leo tunatoa shilingi milioni 5 za Kitanzania. Hizi ni pesa halali kabisa za Kitanzania, zinaenda kwa mtu mmoja kumbadilishia maisha jioni hii ya leo. Sijui ni nani huyu ndugu yetu, mpendo wetu, rafiki yetu anaitwa Zamda, akiendelea kutujuza haya. Zamda anasema ninaelezwa habari hizi za kushangaza sana. Zamda anasema sentensi ambazo wanazungumza ndugu zangu sasa zimebadilika, yamekuwa ni majonzi. Kuna nini? Nimechelewa. Kuna nini? Zamda anasema mdogo wangu anayenifuata aliendelea kuzungumza kwa uchungu ya kwamba sikufanya action yoyote hata nilipoelezwa kwa habari ya mama kuwa mgonjwa. Yani sikuonyesha kujali. Niliona yanawahusu wao na wala si mimi tena. Kwa sababu mimi nimeshapata ndugu zangu. Kwa hiyo sioni kama mama ana umuhimu tena kwenye maisha yangu. Zamda anasema lakini sio hivyo. Nilipopata taarifa mama anaumwa na mdogo wangu aliniambia mama hajawa sawa, jitahidi uende ukamwone mama hospitali. Sio amenituma, nimekuja kwa sababu naona hali ya mama sio nzuri. Zamda anasema nilishtuka na nikataka kujua taarifa zaidi, na kwa sababu nilikuwa nipo katika kipindi ambacho naingia kwenye mtihani wangu muhimu sana, nilikuwa na shauku nitoke niende nikamuone mama. Lakini shangazi aliniambia tulia niafuatilia. Haya yote nilikueleza mazingira ambayo ya kile kilitokea.
Zamda anasema, lakini hapa anaelezwa ya kwamba sikufanya chochote. Zamda anasema, na mimi najikuta naanza kutokwa na machozi. Ni nini sasa? Kwa nini mnaniambia hivi? Ni nini sasa? Zamda anasema, habari hizi zimekuwa kwangu ni habari mbaya ambazo nimetembea nazo katika sehemu kubwa sana ya maisha, nikiwa nipo na uchungu sana ndani ya moyo. Mamangu kipenzi, rafiki yangu niliyempenda sana, anayenipenda na naamini ni mama pekee ambaye alinipenda mimi na wala si mtu mwingine yeyote, ni huyu pekee yake. Hata kama alikuwa ananiadhibu, hata kama kuna mambo alinizuia, lakini alinizuia katika upendo. Zamda anasema, labda kwa akili zangu kuna nyakati nikizuiliwa mambo ambayo mimi nilikuwa naona ni mama tu anazungumza bana, yeye ana mambo yake bana, niliona hivyo. Lakini naamini mama alinipenda sana. Zamda anasema, naelezwa mama alizidiwa sana. Hali yake mama ilikuwa mbaya sana. Na hata mama kufika nyakati akafunga kinywa kabisa. Na mamangu mpenzi, rafiki yangu, nitakayemkumbuka siku zote za maisha yangu, kupoteza maisha. Zamda anasema, nasikia hivi, yani mimi nasema hapana, mnandanganya, kwa sababu mlisema huyu sio mamangu, mmenipanga. Yani mmenipanga ili mimi nisionane na mama. Hapana, lazima nimuone mama kwa sababu nataka nizungumze naye. Msifanye mutani kwa sababu mimi niko serious nataka kumuona mama. Zamda anasema, nikaendelea kuongea mfululizo huku nikisema haiwezekani. Haiwezekani mama angu afariki. Haiwezekani. Wao wananishangaa. Yaani wao wananishangaa. Akati mimi nahisi kama wao wananiongopea. Na wao wananishangaa. Yaani upendo huu ambao mimi sasa hivi nauonyesha, kilio hiki ambacho mimi nalia kwamba ninadanganywa, yani nimekitoa wapi? Na wakati mimi ndiye niliyemwacha mama angu katika nyakati za kuhuzunika sana, za kuhisi kama amekosewa sana, yani sasa hivi najifanya nampenda mama, upendo huo upendo upi? Zamda anasema, nikamwambia mdogo wangu huyu wa mwisho, nikamwambia mnandanganya. Sieti mnandanganya. Mama yupo. Alisema kwamba nikija, mimi nikija mnidanganye, lakini msidanganye kwenye mambo kama hayo kwa sababu sio mazuri. Msidanganye kwenye mambo ya vifo. Hamwezi mkaongopa mkasema mama amefariki. Sio mambo mazuri kuongopa. Mimi sijapenda kabisa. Mdogo wangu alibubujikwa na machozi. Akasema mama ameondoka. Hata hatukutegemea kama mama anaondoka. Mama ameondoka huku anakuita majina yako. Nikasema nyinyi waongo, ni waongo kabisa, mnandanganya. Nakumbuka ndugu wa mama akasema, umechelewa. Umechelewa. Kama ungepata nafasi hata kabla hajafunga kinywa. Maana maneno yake aliyokuwa akiyatamka akikutaja wewe, ni wewe ndio ulikuwa umetawala kwenye kinywa chake. Unalia nini? Unalia nini? Zamda anasema, bado siamini. Huku nikiwaambia nyinyi ni waongo, huku nikilia sana. Zamda anasema, kulia kwangu, kupiga kwangu kelele, mimi Zamda, hakukubadilisha chochote. Ni kweli. Sio kwamba nimepangwa, sio kwamba wamejipanga wao, sio kwamba mama amewatuma waseme kwamba hayupo waniongopee. Ni kweli mama hayupo. Nililia nikasema, ni lini? Ni majira gani? Ni siku gani mama angu ameondoka? Ni siku gani? Zamda anasema, kama tungalijua yale ambayo yanatokea, kama tungalijua hisia wakati mwingine zinaweza zikazi zinatusemesha, pengine tungekuwa tunachukua hatua. Lakini kwa sababu mengi ambayo yako mbele yetu ni mambo ambayo hatuyaoni, hatuyajui, hatuyahisi, na hata kama ukipata hali fulani ya tofauti,
ni ngumu sana kwenda moja kwa moja kuhisi kuna jambo fulani linatokea. Sio rahisi kwa mwanadamu kuweza kujua hayo. Zamda anasema, ninaelezwa siku ambayo mama angu alizidiwa sana. Yani hapo alikuwa ana hali mbaya, amesha kata kauli. Lugha ni nzuri, amesha kata kauli. Zamda anasema, moyo wangu uliugua sana. Moyo wangu uliugua sana kwa sababu nyakati ambazo mimi nazungumza na shangazi kuhusiana na mimi nipate nafasi angalau nikimbie mara moja nimuone mama. Shangazi aliniambia mamako kashatoka hospitali. Yuko vizuri kabisa, amesharudi nyumbani na anaendelea na shughuli zake. Angalia, focus katika mambo yako ya masomo. Kumbe shangazi muongo aliniongopea. Hakufuatilia chochote shangazi. Ni muongo. Yeye ndo alitafutwa na kuelezwa kwamba mimi nihakikishe nakuja pale kwa ajili ya kumuona mama. Hakuhangaika chochote. Zaidi yeye alikana kuniambia mimi kila kitu kiko okay. Zamda anasema hakuna siku ngumu kwenye maisha yangu kama hii siku. Ziko siku nyingi sana. Nimekutana na mambo ambayo nilienda kukutana naye na shangazi kule nilikoenda. Lakini niliona yale ni mepesi. Niliona yale ni mepesi kuliko hili ambalo nalifesi kwa sasa hivi. Zamda anasema nililia kama mwenda wazimu. Kabisa mwenda wazimu kabisa. Zamda anasema basi majirani walikuja wakanisikitikia sana. Kila mtu anayeniona kwa sasa ananisikitikia sana. Nakumbuka mama huyu ambaye ni wa jirani. Siku zile nilipotaka kujua vitu nilivyoleta kwa ndugu zangu. Vyakula nilivyoleta, mahitaji nilioleta, kama je wamevichukua? Huyu ndugu aliniambia, familia yako hawajabeba chochote. Ni dhahiri kwamba mamako ameumia sana. Mimi navaa viatu vya mamako ni vikubwa sana. Ni mlee binti yangu miaka yote hii. Aamue kuona maamuzi yangu si maamuzi mazuri. Na kama mtu mwema anakuja na kutaka kumchukua mtoto wangu kwamba ni ndugu wa kwao, ni kweli, lakini utaratibu mzuri ni upi? Mama atakuwa ameumia sana. Mimi nimepewa vitu ambavyo baadhi umeleta kwa ajili ya ndugu zako. Hawa ni wahitaji, lakini hawajataka hata kimoja kutoka kwako. Zamda anasema huyu mama alinisikitikia sana. Akaniambia, Zamda, ungeliwahi hata kidogo, ungepata baraka kutoka kwa mamako. Maana pamoja na yote alikupenda sana. Zamda anasema haya yamekuwa yakinisukuma mimi nizungumze na watu. Niwaambie watu, ndugu jamaa na rafiki, yako mambo katika maisha tunayafanya hatujui anaweza akaumiza watu wanaotupenda kiwango gani. Tunaweza tukachukulia kawaida kwamba kwani ni nini, kwani nikifanya sita atakuja kunielewa baadaye, au kwani akiumia kwani ni nini. Zamda anasema maisha yangu yamekuwa ni maisha yenye majuto mengi sana tangu siku hiyo. Zamda anasema kilio changu kiliwafanya wengi wanihurumie. Walioniona mnafiki, hasa ndugu wa upande wa mama, waliendelea kuniona mnafiki kwa sababu walinionya. Waliniambia, ni mama gani asiyependa kuona mtoto wake anapata kilicho bora? Ni mama gani? Huku mama akiniambia, huyu shangazi yako huyu, yeye namshangaa aje majira haya aanze kunisumbua mimi, na wakati mimi nikiwa katika hali ya ujauzito yeye ndo alikuwa kwanza kunifukuza mimi pamoja na ndugu yake kwamba nikatoa ujauzito, kwa sababu hataki nihusike kabisa na familia yake. Kwanza walikataa mwanzo, hawezi kunipa ujauzito mtu kama mimi kutokana na hadhi niliyokuwa nayo. Zamda anasema ni majuto ndio yaliyotawala sana moyoni mwangu. Familia yangu, mdogo wangu ambaye
hata katika kilio nilicholia cha kujaza watu, alisema hapana. Tunaamini wewe ndio chanzo cha mama kuondoka mapema. Maradhi mengi mama yaliibuka baada ya mama kuona hajatendewa sawa. Zamda anasema watu wenye hekima walisema muacheni kwanza. Hayuko sawa. Muacheni kwanza. Kwa sababu nikawa naongea sana, yani naongea sana. Muacheni kwanza. Hebu muacheni kwanza pumzike. Hayuko sawa. Ndipo ambapo niliketishwa na mimi nikaanza kuzungumza yale ambayo yalinisibu. Na huku nikiwaambia sikufanya kwa ubaya. Sikujua kama mwisho wa siku mambo yanaweza akawa hivi. Nikaeleza yale shangazi alionitendea na jinsi alivyoniambia kwamba mama yuko sawa na amekuja mpaka nyumbani, amejua hospitali ambao mama amelazwa na ameenda kumwangalia lakini anaendelea vizuri. Tena akaniambia mama kwa amesharuhusiwa sasa yuko nyumbani na uwezi amini amefungua biashara yake, anaendelea vizuri kama kawaida, ondoa mashaka. Nikaeleza jinsi ambavyo nilisema nikihitimu tu muda huu wa mtihani, nilipofanya mtihani moja kwa moja nilikuwa ni kukimbia nyumbani kwa maneno ambayo mdogo wangu ameniambia lazima nirudi nyumbani, lakini shangazi akaniambia lazima tuondoke, kuna sehemu tutaenda. Kwa hiyo sasa nikasema basi shangazi, tukienda moja kwa moja nirudi nyumbani. Kwa hiyo pamoja na mambo yote yaliyokuwa yanaendelea, bado akili yangu, mawazo yangu yalikuwa yako nyumbani. Sijawahi kuisahau familia yangu. Siamini kama hiki kimetokea kwetu kwenye familia, ni mama ameondoka. Zamda anasema nyakati nazungumza haya ninalia sana. Haya natueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Zamda. Leo ni siku njema ya kipekee kabisa, na mimi nilikueleza kwa utaratibu tutahitimisha mkasa wa mpendwa wetu ndugu yetu anaitwa Zamda. Lakini nikukumbushe kiasi cha pesa Yes, shilingi milioni 5 za Kitanzania, pesa ambazo unazitoa katika jioni ya leo, jioni ya kipekee kabisa. Huu ni mzigo unaenda kwa mtu jioni ya leo. Basi kwa njia nyepesi kabisa, weka buku kwenye simu yako, nenda pale kwenye kuchagua lipa bill katika simu yako, chagua lipa bill. Yes. Nenda pale weka namba ya kampuni, kwenye namba ya kampuni weka 32 11 11, na namba ya kumbukumbu hapo weka 937. Kiasi cha pesa weka shilingi 1000 tu za Kitanzania, kamilisha muamala, utaingia moja kwa moja katika draw ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Hakikisha simu yako inakuwa hewani ili tuzungumze pamoja baada ya umzigo kukufikia ndugu yangu, na hakikisha unapokea simu. Tunazungumza pamoja. Endelea kuweka buku, nafasi bado unayo, dakika bado zipo hapa kwa ajili yako. Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Yes, ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Zamda akiendelea kutufahamisha haya katika safari yake ya maisha. Zamda anasema Siku yangu ilikuwa ngumu tangu hapo. Lakini niseme Mungu anisamehe sana. Mamangu anisamehe sana. Nilipata nafasi nikaenda katika kaburi ambalo mamangu amepumzishwa. Yani ningeliwahi mapema siku zile nilivyopewa taarifa. Siku ambayo moyo wangu ulikuwa katika hali ya majonzi, nakumbuka siku niliamka yani hakuna kitu kinafanyika. Ninasikia moyo wangu ni mzito kweli kweli. Sina raha kabisa. Kila ninachokifanya naona hakiwi katika hali ya uwepesi, uzito sio kwa kawaida. Kama ningewahi mapema mimi ningemkuta mamangu. Angeniambia hata neno moja, mwanangu nimekusamehe. Najua uliyafanya haya katika udogo, katika ujinga. Nimekusamehe. Na mamangu angepumzika vyema. Lakini mamangu amepumzika ili hali mimi hatujaonana naye. Zamda anasema hata nikizungumza sasa hivi, nikisema haya maneno kwa watu ambao walishaniweka kikao na kunionya, wananiona mimi ni mnafiki tena sifai. Sema nashukuru kwa sababu kuna watu walisema ni haki yake apelekwe apate nafasi ya kuona kaburi la mamake, aende alie afanye anavyojisikia.
ni haki yake. Zamda anasema, mengi katika safari ya maisha yangu mimi nimeyafanya. Mengi nimeyafanya katika mazingira ya kujua kwamba ni mabaya au kwa kutokujua, lakini nimeumiza watu walionipenda na ambao tumekuwa nao katika kipindi kigumu na kipindi kizuri. Sikujua kama yangalitokea hivi. Kama ningelijua, nisingeruhusu haya yatokee katika maisha yangu. Zamda anasema, ndugu wachache ambao waliyasikia maneno ambayo niliyasema wakanisamehe. Lakini bado wadogo zangu, hasa huyu ambaye tunapishana naye, bado moyo wake ulikuwa mgumu sana kunisamehe. Na mimi mwenyewe bado sijajisamehe. Yaani bado nasikia uchungu sana ndani. Nilipoeleza mengi sana, baadhi ya ndugu waliniambia kwa maelezo ya mama mwenyewe, pengine hakuwa anajua mengi sana kuhusu ya familia, lakini anachojua walimkata na hawajawahi kuhangaika naye, ila kuna majira yalifika ndo wakaanza kumtafuta kwa udi na uvi, yani kwa namna yote ile, kwa kumpa pesa wanamtaka mtoto wao. Ndipo mamako alishawahi kukataa na kusema hapana, haiwezekani. Na Zamda anasema, mimi nikamwambia ndugu zangu mama ndo aliyenitambulisha. Akasema ni katika majira ambayo walimbana na hata wakamwambia watamfungulia kesi kwamba anazuia haki ya mtoto wao kuonana na wao. Kwa hiyo vitu vilikuwa vingi, lakini shangazi yako ni mtu ambaye ana uchumi mzuri, akaanza kumnyanyasa mamako kisaikolojia na kumtishia katika mazingira mengi. Lakini yote ili akupate, huku akisisitiza kwamba yeye anatimiza adhima ya marehemu kakake. Kwa hiyo haya unaotueleza yanatushangaza sana. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, anaitwa Zamda. Zamda anasema, natamani ndugu zangu hawa ambao ni familia yangu, naweza nikasema wadogo zangu, hasa huyu ambaye ni mdogo wangu tunapishana, anifungulie mlango, anisamehe. Nachojua akinisamehe yeye, hata mama huko aliko hata nisamehe, kwa sababu kwa namna nyingi nimeomba msamaha. Nyingi nimeomba msamaha. Kama ni toba nimefanya nyingi, kwa namna nyingi, ili nisamehewe na ili kuruhusu moyo wangu uwe na amani, kwa sababu nipo katika hali ya hatia. Ndugu zangu wakiniataki kwamba mimi ndio sosi, kwa sababu magonjwa mama yalianza kuibuka baada ya mimi kuanza kufanya mambo yasieleweka. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, anaitwa Zamda. Zamda ni mwanamke wa Kitanzania, na yeye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu kabisa ripoti ya leo. Na yeye siku moja akasema, kwa nini na mimi haya ambayo yamekuwa kwenye maisha yangu nisishare na Watanzania wenzangu? Ndipo aliposukumwa na kutuletea mkasa huu na sisi kuwakilisha kwako kama hivi. Sawa. Sasa anafanya nini sasa hivi Zamda? Kikubwa zaidi anataka kusema nini? Mdogo wake je, alimsamehe? Basi kesho tutapata nafasi ya kukamilisha yote kwa jumla, na tutakuwa tunafunga ukurasa wetu wa mkasa wetu na kupokea maoni kutoka kwa watu mbalimbali. Naamini na wewe pia nitakupa njia nyepesi na tukapata nafasi ya kujifunza kwa ujumla. Tunaishi katika maisha ambayo wengi wetu inawezekana tunapita humu humu ambako Zamda amepita. Tumelelewa na single mother. Tumekuwa tukimuona mama tu kwenye maisha yetu. Nyakati zinafika, familia upande wa pili inakuja. Haya mambo yapo katika jamii zetu. Wako wengine wanachukuliwa na familia za upande wa pili, mambo yanakuwa shwari, hayatokei kama yaliyomtokea Zamda. Naamini katika kukamilisha na kupokea maoni, tuna vingi vya kuweza kutujenga zaidi na tukatoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi kwa leo nikushukuru sana ndugu yangu ambaye amenipa nafasi ya kunisikiliza. Kesho tuta
endelea na zaidi kujua shangazi, je alionana na shangazi patamu hapo, shangazi aliyepanga mashambulizi toka siku nyingi, walionana na kama walionana nini ambacho walizungumza, je bado ana hamu na shangazi mpaka sasa, zile mali vipi ambazo walikuwa akisema marehemu babake alimwachia, ni nini kinaendelea, tutahitimisha pamoja kesho ndugu yangu. Basi ni kushukuru sana. Basi na sekunde chache hapa zimebaki, una nafasi nzuri ndugu yangu ya kuweka buku na kutoboa kiulaini kwa shilingi hiyo, shilingi 1000 tu za Kitanzania. Kama bado hujaweka, weka, na sio dhambi kuweka mara mbili mara tatu, sawa sawa tu na vile ambavyo unasukumwa ndani ya moyo wako kuweka buku na mambo yakawa.